tusimame sote viongozi wa kiislamu. Thank you.
Robert. And ich hoffe, es hat euch allen gefallen. Tashukuru kwa njili ya baraka nyingi ambazo tumespokea siku ya leo. We thank God for that. Tumeona jinsi vile wakina wokovu majamadari na wote waliofika wameweza kushukuru kwa sababu ya baraka za siku ya leo. Amen. Utakapojaliwa tuwe na mkutano mwingine kama huu, uwe na nafasi ya kushukuru jina lake. Thank you. Thank you. How was the service today? How was the service? It was a blessing. Amen. Makao. Uko live. Service ilikuwa nzuri sana. Tunashukuru. Kwa kuwa tumekuwa na kiongozi wetu Chief Secretary. Anakuwa na mahubiri mazuri. Tumebarikiwa. Na ibada imekuwa njema. Tunashukuru kwa yote. Kwa hivyo naomba tuzidi kushikana mikono watu wa Salvation Army. Tupeleke jeshi letu mbele. Asante. Na kamili ibada imekuwaje? Ibada imekuwa nzuri. Francisco John. Mimi ni mtu wa Kola Mwena. Meza Mwena. Mwena. Kuja tu hapa kwa sababu hii conference imekuwa poa, tumesikia poa. Amina. Na mwenzangu, dadako?
Mweza mwena mwenzine. Grace. Sema majina. Grace. Grace. Yeah. Ibade, ibade imekuaje? Sana tumefurahia. Huko acha mtoto. Ah, salimia watu wa mweza mwena kwa kuja ibada nyingine tena. Asante. Thank you. Kwa sajini? Mimi ni kwa sajini Meja Makobe. Baada ya leo ilikuwa imefana sana, hata nimefurahi sana. Kwanza ile gwaride ilifurahisha sana, na mimi nashukuru viongozi wa hapa na wale ambao walikuja. Ninashukuru sana, na ibada ya leo ilikuwa nzuri sana, na ningependa waendelee hivyo na wabarikiwe zaidi, hata siku ingine ikawe zaidi. Nashukuru sana, na Mungu naamini ya kwamba amesimama na jeshi la wokovu. Asante, Mungu awabariki, mkosa jiminaja Makobe Zakayo Rumemba Kose. Amen. Asante. Msajini? Nashukuru sana, ibada ya leo imekuwa ya kufana, viongozi wamehubiri mpaka tumebarikiwa, mkutano wameongoza vizuri mpaka wamaliza. Mungu atizi kutubariki na kutuinua na tuendelee hivyo hivyo. Majina kamili watoka wapi? Majina kamili na hizo vitu sina njala natoka Ujamaa Kobe. Na njala. Eh. Oromlamu. Ndimlamu. Eh, Oesi. Eh. Bashesie. Haya. Mrembe. Mrembe mno handi. Keshtere. Asante. Haya. Zombiwe. Amen. Amen. Yeah, good. Jamani nianze vipi? Eh, endelea. Ibada imekuaje? Ah, ibada imekufika sana. Majina kamili. Ah, kwa majina kamili ni kwa Richard Yee, au sio? Eh. Subscribe to Afrit Kush. Kuku channel YouTube YouTube channel au sio? Subscribe and like. Subscribe, hit the like button au sio? Amen. Afresh kuku hapo. Na kamili. Mimi naitwa Lois Joseph Dena kutoka tuo la Mwagulu, lakini kikao ni Mwena kwa Boniface. Ibada ilikuwa nzuri sana, nimefurahi, nimependa ibada ya leo. Kwa hayo barikiwe. Amen. Isaac, karibu. Asante. Majina kamili. Isaac Ndila Mudi. Changamwe Zajimeja. Ibada imekuwaje? Ibada imekuwa nzuri. Imekuwa ya kubarikiwa. Tumeona Bwana akiwa upande wetu. Amen. Kwa ajili ya mgeni wetu vile ametoa mhubiri. Najua kwamba wengi wao wamebarikiwa. Amen. Hata kwenye kiti cha rehema nafikiria tumekuwa shahidi. Amen. Na kila mmoja wetu amekuwa shahidi na ameona vile Bwana ametenda. So yes, let us expect changes. Amen. From that new point onwards. Hi. Semen hi hi. Hi. Salam salam. Changamwe hoye. Hoye. Changamwe kops hoye. Hoye. Isaac. Napoje. Good check.